wenu hivi wa Tanzania nyinyi wote na Waganda wote. Waganda nitawa address kwa lugha yao. Wa Tanzania wanasikia lugha yangu. Nyinyi mmetuzoea sana. Mnakujaga huku na hizo wimbo zenu za mapenzi, hatutaki mapenzi. Tunataka pesa. Msitutolee ngoma nyingine ya mapenzi sisi. Sisi tuko busy, tunataka manyumba zinaingia kwa mawingu na maisha mzuri. Kama wewe ni Mtanzania, badilisha mawazo sasa. Imba ngoma za wazungu, utafute pesa mahali nyingine. Kenya hapa tumelock. Sasa hii ni serious business. Imba muziki ambayo inafanya watu wanataka kuchange life yao. Si kulilia na kulilia msichana moja. Na hata kusaidia kitu kazi yake ni kupika ugali na kutumia token kwa nyumba. Hapana. Watu waende nje watafute pesa. Sawa? Kitu ya pili. Sisi tumechoka na watu ambao wanajua tu kudanganya na kulilisha wasichana. Wanakuja hapo wanachukua pesa. Wasanii wa Kenya is high time. Focus on outside market. We have everything. Msanii wote kutoka dunia mzima ukitaka kublow Africa, you have to come to Kenya and they'll blow. Sasa sisi tunaishi Nairobi. Radio wanatumiaga zetu. Stima wanatumiaga yetu. Token wanatumiaga zetu. It's us to change our mindset and focus on the business. Wasanii muache kulialia na kuimba hizi local music. Tuache kujifunga. Imba muziki ya kizungu. Imba muziki inaweza break barriers. To cast poverty ituondokee. Ndio muache kulialia na kuanza kusema serikali imesema imefanya. Muache ujinga. To focus. Wa Kenya ni wanoma kuliko hii watu wote wa majirani zetu hapa. Kwa nini hao watu wote wakuja lazima wakuja hapa? Hata rais wa nchi yao alikuwa anawaambia, ukitaka kuenda New York usiende mbali, enda Nairobi uone New York iko tu hapa. Nairobi. I have a question to the alamo. Hey, wewe ngoja kidogo. Kitu kingine. Sisi tu tukiconcentrate on work. Problem ya Wakenya ukipata elfu tatu unafikiria disco na Airbnb. Utakuwa wako mkufunguiche. Focus, weka energy yako kwa biashara ama kazi nyo nafanyanga. Mwache kuridhika haraka haraka. Kuna ridhika tuna umenunua Probox na iko na deni na daiwa. Wewe enda uza makaa na hiyo Probox yako, utakute pesa uendele kuongeza maarifa. Kana watu nyo wamekushinda, ndio wakupatia akili. Sini ukweli mheshimiwa? Kweli, kweli. Wewe unajua pale Sudan vile watu wanateseka na ile jua. Na zile magari ziko huko sini za kileo. Kabisa. Na wakomplain na hata hakuna stima. Wana dance kabisa. Sasa nyinyi mko na kila kitu, ma highway, ma super highway. Kila saa mnasema serikali, serikali mutu. Kitu nasikianga ni wachape nyinyi viboko ni vile siwajui.